na nguvu tena ya kufua simba. Simba ni mukali, alikula mama, akakula baba, sasa torokeni. Watoto wangu mimi baba yenyu, sina nguvu tena ya kukula simba. Simba ni mukali, alikula mama, akakula baba, sasa torokeni. Nyama, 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 ya kuku, nyama, ya kondo, nyama, ya mbuzi, nyama, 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 nyama. Hey, Alabons, can you come and not hit it? Watu hii wote na mafunga zao na mamaza kamini. Hey, Alabon, who sends me in a bro? Kom na rari hupa. Kom ni koma ho yete kiul har from NDU. Topen. What are you doing, Basi? Kamasha. Kamasha. Bro, music? Go! Kamasha!